boots on the ground. Put it in.
Pangalin, kuja kwa nyuma, kuja kwa nyuma. Ehe, masange hiyo. Haya, tuko sawa, sindio? Haya, DJ weka, tunafuata huyu, tunaenda round, sindio? Haya, DJ, leta. Haya, chote zoto. Fote. One, two, mizuka na, mizuka na. Ruka! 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 Ruka!
Asli nih. Merry Christmas. Kwa kila moja. Kabisa, kwenda kabisa leo. Watoto wakipape, wafanye maisha. Wow. One more time, we're going to say welcome to my campus. Good place to be. Wow. Shule mweke bidii msome sana, sawa? Mkuwe daktari, mkuwe maloya, sidiyo? Maengineer, sidiyo? Toto, tunyelewana? Toto, unataka kuwa nini kuwa mkubwa? Unataka kuwa nani kuwa mkubwa? You want to be a teacher? Haa, we are the same, you want to be a teacher? What about you? Doctor, me I want to be a doctor. What about you? Police. Eh? You are the police. You are the police. Hey, you are the police. Wait. Pilot. Aha. You are the one who is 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 the what about you? What about you? Malim. Malim. Ah. Malim is the one who is the one who is aya, so PJ, kuna mambo mengine ya watoto. One more time, mesema. Isema babies. Happy birthday. Watu Nairobi, Machakos County, Nakuru. Kichui Makweni wote. Welcome to Machakos, the place to be. Next week on Saturday, we're at the Board Kids Festival happening right here. Alongside your favorite artist from 254. DJ Shadow, what the DJ? Niambia wazazi kama mnapenda watoto wenu. Come next week on Sunday. Kuanzia masaa ya saa 4 hadi jioni. Inakuwa ni Mega Kids Festival happening right here. Kama mtoto wa talanta. Dancer. DJ. MC. Comedy. Yeah.
Kwa TV. Haya wazazi mkifungua TV, hizi ndio results. Ah, DJ Leta.